Acha tucheze rumba pamoja. Happy birthday to you. Lelelele. Kenaja kabondo. Sawanani. Angoro nyakana totinda. Adengine kibuda silo. Lelelele. Jinendeni. Angoro nyakana totinda. Kijana Zayden Rika Damian. Leo ni siku ya kuamua kucheza rumba. Seporu nyakana totinda. Happy birthday ngogo nyakanya monye. Bimbera dua usepo biro. Ununu. Bimbera dua usepenika. Salamu kwa baba yako nawe sayo. Wani topeka kisero, wani topeka be. Amanoja wasiboda. Bimbera dua usepenika. Kena chaka bonde moningengo. Atunga nipora. Amano udangasi chuma. Yo gore